mimi nimeumbwa hivyo. Sunday nimeletewa kiti. Mtu amekuja ameletea kiti ya bure. Kiti kubwa ya bure. Niliingia kwa mfuko nikatoa 30,000. Nikampatia. Nuru Okanga amenitusi. Nuru Okanga alinitusi hapa. Akasema eti hakuna pasta wa ukweli Kenya, ati Kanyare ni conman, Kanyare ni mkora, afadhali pasta Ezekiel, sijui na pasta ule sijui wa ndevu kubwa. Anaitwa Prophet Awol. Huyu wa ndevu, hao ndio mapasta wa ukweli peke yake. Kanyare ni wa uongo. Kanyare ni wa uongo. Nuru Okanga sahii akona mgonjwa. Mimi alikuja kanisani, muuliza kama sikumpatia pesa. Alinyenyekea na akaniambia msori pasta, nikambariki na pesa. Me, I'm not here to fight anybody. Please, I beg you in the name of God. I'm a true man of God. Kama ningekuwa mimi si nabii wa ukweli. Kama ningekuwa mimi si nabii wa ukweli, Mungu ndiye alikuwa kwanza kudeal na mimi. Not you. Not you. Discover, thank you. Aspire, thank you for the gift. Mungu awabariki wale mnanitumia gift. Mimi nimekasirika sana. Na naambia huyo pastor, nakwambia leo nimekutumania. Nimekutumania na usipopiga simu uombe msamaha ama utokee kwa social media. Umenitukana kwa social media na mimi nataka usimame kwa social media uombe msamaha. Kuna pastor mwingine ambaye ako hapa Nairobi. I don't want to mention your name. I don't want to mention hata wewe ukunitaja jina. Sitakutaja jina pastor. I respect you so much. Mimi ndio nilikualika Nairobi, wakati ulikuja. God bless you, lakini please watu waacha kuongea kinyume changu. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. Kama nimetukanana ongea kinyume changu. Lakini kama nikusema pasa ati Mungu ananionyesha, Mungu mgani anakuonyesha wewe? Tahira, Mungu anakuonyesha kuhusu Mungu mgani? Mimi sijawahi yekwa jela mimi. Hata yule pasta mnapenda sana ndiye aliyekwa jela. Mimi sijawekwa jela. Sijawekwa jela mimi. Sijawekwa jela. Na Mungu asimama anaongea kinyume changu. Wacha nikwambie kwanza, hawa vijana mnakaa hapa chini kwa TikTok. Mnasema eti TikTok tutakanyangana. Tutafinyana huku. Hey, ufinyana na nani? Mi unitusi. Tufinyane. Tukanyangane. With your age. Omba Mungu wako. Niombe Mungu wako. Mungu wangu na wewe uombe Mungu. Hapa kuja tucheze game na wewe. Tujoke na wewe. Tufurahi. Tukunywe uchi. Tumwagiliane asali. Tumwagiliane maji. Mimi I'm ready for that. Kwa sababu mimi Mungu ameniita juu ya Gen Z. Juu ya youth. Tutacheza na wewe. We shall do anything. Nitafanya kila kitu na wewe. But please. Don't spread lies to me. I'm so good. People, they know me. Mimi ni mzuri. Lakini, mimi ni mzuri kwa youth. Hawa watu wadogo. Lakini hawa pasta wazee wazee. Nyinyi mapasta wazee wazee. Nyinyi mapasta. Mutajua mimi si mzuri kwenu. Nyinyi ndio nataka kutusikia sidili na mtoto mdogo wa miaka 24. Mwenye ako hapa TikTok anatukarana ili aweze kuinua jina yake. Nitadeal na nyinyi mapastas ambaye mnajulikana Kenya. God bless you. Mimi nataka kusema kwa heri. Thank you, Rose. Thank you, Bawire. Thank you. God bless you. Sikuwa niwe live. God bless you. Baeni, wale hamja follow hii page, panda hapa juu, finya hiyo button ya follow. Na wale wamenitumia gift hapa ni wengi sana. Hata nikitukanana kuna watu wamenitumia gift. Kuja hapa kwa 8.2. Finya hapo, alafu utaona wale wamenitumia gift, wa follow back na Mungu awabariki. Nisikize kwa makini. Kuna mtu anasema usiende. Mwingine anasema nisiende. Mwingine hapa anasema namna gani? Up tumalize. Asante. Asante. Nani, mimi nataka kutoka live. Mimi sikuwa na mambo mengi hapa. Asante, nataka kutoka live. I want to get out of live. Mapasta wamezoea kujificha nyuma ya Biblia. Ah, mapasta kama ni wa ukweli, challenge them. Mimi nilisema sitaki sadaka kanisa yangu. I don't want any offering. Sitaki sadaka kanisa yangu. Na mkitoa nazipeana zote unga na chakula. Every Sunday nisema ndapeana pesa. Hao mapastors wote wanasema mimi sitaona binguni, nitaenda kuzimu. Endeni muambie pasta alituambia hakuna haja ya kelele mingi. Kataa sadaka, maana hata yeye amekataa sadaka. Uone wakinyamaza. Mungu akubariki sana for the money gun. Watu wengi wamenitumia zawadi. Akiangalia yata amenitumia money gun. Look, angalia ni zawadi. I want you to see how much people that love me. As much as people they hate me, kuna watu wananipenda. Kami Wash, Ricky James, angalia vile natumiwa zawadi. Wow, thank you. Guy Lado Mgri, thank you. Angalia vile watu wananipenda. Utasemaje nachukua? Join my team, thank you. Thank you for Mr. Richie. Angalia. Watu wanichuki wote. Nimeletewa marashi kwa kanisa, nimeletewa viti kwa kanisa. Lakini mtu anasimama, anaona akona gati ya kunitusi. Just Rita, thank you. Angaliani gift mniambie kama anachukiwa. Angaliani gift mniambie kama anachukiwa. Mimi siko hapa kutukana anybody. I don't want kutukana mtu yoyote. I don't want.
Lakini nimewaambia hata wale wao katika hii TikTok, if you try me utaniona. If you try me utaniona. If you try me, wewe enda utry wengine, enda utry watu wa kiwango yako. You don't know me. Mimi nikihubiri ulikuwa shule. Nikihubiri ulikuwa shule. Saidi eti ati huyo pastor anasema kwamba eti pastor eti mimi sijali uko na followers wengi. Kwa unasikia wivu juu ya followers wangu. Unasikia wivu kwa sababu niko na likes wengi. Si hata wewe uende ukue na followers wengi na likes mingi. Si ugo. Si ugo. Si hata wewe eti pastor usiringie watu juu unapewa lion. Mimi yana nimepewa lion ngapi? Si hawa ndio wananipatia manager, wananipatia flower. Angalia zile vitu napatiwa. Pasa wewe kama una nyota, una nyota. Mimi niko na nyota. Na ndio maana nimeambia watu wote wa TikTok, Sunday mkuje kanisani. Sunday nawapatia dawa ya Mungu, herbal yenye nimetengeneza. Herbal, herbal, dawa. Sijawahi waambia kitu kama hiyo watu wa TikTok. Dawa ya Mungu. Hiyo dawa ya Mungu utaoga nayo mwili mzima, itakurejelea nyota. Mimi I believe in faith. Naamini katika imani. Naamini hatuwezi fanana wote eti pastor ati mimi sasa nitembee nikuwe na kiremba kwa sababu watu wote wako na kiremba. Hapana. Kuna mpaka marastafarians. Kuna kina kanini. Kuna kina kanini sijui nani. Come on Sunday, kuja Sunday. Kuja Sunday nikupacha acha kwenda Kariobangi kwa mganga. Kuja Sunday hii nikupatie dawa ya Mungu. Hata siku anisema hiyo kwa TikTok, anasema kwa TV. Njoo nikupatie God medicine. Ezekiel alipewa dawa. Alipopatiwa dawa Ezekiel akapona. Njoo Sunday nikupatie dawa uoge naye. Utapata nyota ya viewership. Utapata nyota ya kupata comments mingi. No problem about that. That's a very small thing. Kile mtu anasimama hapo unasimama unanitusi mimi. Unanitusi mimi unanipiaka chakula. Do you give me food, my friend? Wow! Kims, Kims, thank you. Kai, Kims, thank you. Look at the gift, Kai. What? What? Nimepewa gift kubwa. Kai. Naka nikasikia kama hasira imepungua haki. Lakini haitapungua. I will kill someone. Hii haitapungua. Hii haitapungua hasira. Kims, thank you. Kims, thank you for gifting me. Sasa angalia. Nataka kila mtu fuateni watu kama hawa. Unapo pameandikwa 7.4. Finya hapo. Ukisha finya namna hiyo kama sana nimefinya. Kina Kims wako hapo. Kina Kims wako hapo. Everybody ako hapo. Watu wote wamenipatia gift wako hapo. Kuja hapa kwa 7.3 finya. Watu wale wote wamenipatia gift, wa follow wakusaidie. Hii Kenya kila mtu anatafuta, hata mimi natafuta. Mimi natafuta na ukiona sitafuti za hii nilishapata. Nilijipanga vizuri. Mimi mpaka kiwanja ya kanisa hiyo naona ya kanisa nimenunua 100 million. Huyo pasa ananiongelea kiwanja yake haijafika 100 million. Kwanza nikuulize Amerisi. Alafu ananiongelea. Mungu akubariki sana. Mungu abariki wale mnanitumia gift. May God bless you. Nimekuja hapa juu ya hasira. Thank you. Yata 8587. Thank you Yata. My God. Kuja hapa kwa 7.3 finya namna hii. Alafu follow back. Fuata hawa watu wote ambao wamenipatia gift. Wafuate hawa watu wote wamenipatia gift. Alafu kama hujani follow, hapa juu kuna button ya red imeandikwa follow. Ni follow hapo tuhubiri injili pamoja, tusaidiane, tupendane. Mimi chenye niko nacho ninakukopea, saa zingine unafanya nacho biashara. Hawa manungunungu wamejaza pesa kwa sadaka, ya sadaka kanisani na wasaidiaji watu. Iyo makanisa musiende. Refuse to go to those churches. Watu nakaa usibongea kinyume changu. How can I talk against me? Ati TDJ nisikia mhubiri mwingine akisema ati Ben Hinn amejiexpose ameongea ile umaraya alikuwa anafanya zamani. Ben Hinn hata kama ameongea umara, nani ambaye akoseagi? Nani akoseagi? Mimi hata mimi nilikosea wakati nilikuwa naanza ministry. Nilikosea. Sikuwa nafanya kila kitu nzuri. Lakini hata mtoto akiwa mdogo anajimwagiliaga uji na anajikojolea. Hiyo ni normal. Hana, Mungu akubariki for the money gun. Thank you Hana for the money gun. Thank you. Asante sana Mary Jenkins. Thank you for the money gun. Hasa wow, look at the money gun. Yani sijawahi tumiwa money gun mingi kama vile nimetumiwa leo. Angalia Kogi. Naomba marafiki zangu, nipatie maji hapo. Naomba marafiki zangu. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. I beg you in the name of God. Fuateni kuja kwa 6.9. Finya 6.9 hapo. Ukisha finya, watu wote ambao wamenipatia gift watakuja hapo. Wafuata wote. Nataka kuwaonesha kitu ya kwamba nimekasirika. I want to show you. Bring that water. Leta hiyo maji. Angalia hii. This is water. Hii ni maji. Nimekasirika. Sijawahi kasirika hivi. You are going to acknowledge me. You are going to acknowledge me. Vile hii maji la jimwagiria.
That's a sign ya kwamba I'm not happy. That's a sign I am not happy. That's a sign I'm not happy. Vile nimejimwagilia maji kuonesha I'm not happy. And the way I'm telling you, I'm going to deal with you people all. Wale mlikata video mukaongea mambo mabaya kunihusu, munasababisha familia za wenyewe zikose amani, maana you lied. I'm telling you, you are going to pay for it. Pastor from Nakuru, don't know your name. I don't know your name. I don't know your name. I don't know your name. Richie, thank you. I don't know your name. Bishop Benson Nganga. Bishop Benson, you will pay for it. Pastor Levi wa Mkorogo. Levi wa Mkorogo, you will pay for it. You will pay for it. Thank you for now. God bless you. Make sure umefuata the gifters. Make sure umefollow the gifters. Follow the gifters. Follow the gifters. Follow the gifters. Wale watu wote wamenitumia zawadi. Kuja hapa kwa 6.7, Finya 6.8. Follow hawa watu wote wamenitumia zawadi. Ni wengi. Ni wengi. So many. Wezi kaa unaongea kinyume changu. I'll show you. Nikikasirika najimwagiliaga maji hivi. Kiwa na hasira kwa sababu naogopa kufanya kitu. Sasa hii nimevunja simu. Na siku nataka kuvunja simu. But I'm telling you. Hati kanisa ya Kanyare itaisha. Hati pasta utaenda jehanamu. Mungu akubariki Kogi. Anasema no weapon forms. We will support you. Thank you Peter. Peter Kioi, thank you. Thank you Peter Kioi. Nimeingiza Peter Kioi katika chama ya watu wa e-ground. Na yeye nimeingia team MVP. Nimeingia hapo. Hakuna shida yote, I'm there for Peter Kioi. I'm a friend. Mimi nitaishi na yeye Peter Kioi. Lakini mtu anasimama you harass me. Umeni harass vya kutosha. Umeni harass vya kutosha. Na mimi nimewanyamazia. By the way mimi siongeangi. Hata mwenye amesababisha niongee ni Peter. Peter ndiye amesababisha niongee. Mimi singeongea. Ni Peter amesababisha. Kuna siku Peter aliniambia wacha kunyamazianga hawa watu wanakutusigi kila siku. Mimi nimetukanwa hii Kenya, nimeongelelewa vibaya, nimetukanwa. Hakuna mtu hajanitusi. Watu wakisikia kutukanwa atukanana Pastor Kanyari. Eh? Nimeishi kutukanwa. My friend, na sijawahi tukana mtu. Juzi nikiwa nimekaa hapo na Pitaka ni sana. Unajua mimi usikiza mtu tu hata kama Pitaja okoka yeye ni mtu wa mapombe, ni mlevi mimi namjua. Hata leo nilikuwa nafuata live zake tunaangalia vile anafanya mama. Nampenda just katika TikTok by the way naweza kusema Pita ndio nimefuata sana kuangalia vile anafanya mambo yake. I really love that, this man. Ndio siku moja Pitaka niambia prophet never keep quiet for these people. Wataendelea kuzoea. Wow. Meet the one. Meet the one. Meet the one. Ama ni meet the what? Meet the one. Ama ni tumia train. Wow. Meet the one from America. Wow. Meet the one. Jesus Christ. Ninaomba watu wote. Hawa watu wamenitumia zawadi. Kuja kwa 6.3. Fuata hawa wote. Listen. Niliuliza Peter Kioi. Kwa nini kila siku unatukanana hivi? Akaniambia hapana pastor. Siwezi nyamazia watu na wananitusi kila siku. Nikastuka sana. Mary Jenkins, thank you for the money gun. Leo mimi nimeona upendo wenu. Yaani nimetumiwa zawadi zenye sijawahi tumiwa kwa hii life. Watu wamenitumia gift after gift. Nimetumiwa ma gift. Imagine, nimejua mnanipenda. Ninajua mnanipenda. May God bless you. Wale watu ambao wamesimama kinyume na mimi. Those people ambao wako against me. Watu ambao wamekaa chini. Nilikuwa navaa magunia hii Kenya nikililia kanisa yangu ikibomolewa. Mtu amekaa mahali anaongea kinyume changu. I'm telling you, kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu aonekane ajidhirisha katikati yangu na hiyo nungu. Na hiyo komba mwiko. Mungu aoneshane kama mimi ni wake aseme.
na kama mi si wake aseme, na kama huyo porcupine ni ya Mungu aseme, na akisema ni yake mimi nitaacha. Mtu anakuja hapa kwangu bila chakula, alikuwa anakuja hapa bila chakula. Pastor Levi ananiambia amefungua nyumba, ati I wish. Pastor ananiambia nimefungua nyumba, mtoto wangu ni mgonjwa. Eh? My son is sick, namsaidia. Alafu unasimama you confront me. You confront me, umenitukana mimi. Umenitukana mimi na najua wewe hata hauna kitu my friend. Nitakuficha ni manyani. Nitakuficha manyani. Mimi nitakwambia, nitakufinya, nitakupeleka manyani. Mungu awabariki. I have nothing else. Kani nasikia nimekasirika, sina amani. May God bless you people. Mungu awabariki. Mimi sina kitu kingine ya kusema. Mungu awabariki. Angalia vile watu watu wananiambia the pastor wanani support. People they love me. I have seen mnanipenda. Nimeona mnanipenda. I have seen you love me people. Nimeona mnanipenda. Nimeona mnanipenda. Kanyari calm down, Kanyari calm down, Kanyari calm down. Nasikia kulia, but I'm not going to cry in camera in front of you. Calm down Kanyari. Calm down Kanyari. Kanyari calm down. Kanyari calm down. Calm down. Calm down Kanyari. Calm down. Calm down Kanyari. Don't cry Kanyari. Don't cry. Calm down. Mtu nimelisha, nimempea pesa, nimemsaidia. Baka watu wananiambia usisaidie huyu mtu, bado unampatia. Baka watu wetu wananiambia usipee huyo mtu pesa. Nampea mpaka na siri. Nampea mpaka na siri. Mtu amejipaka mkorogo mpaka wapi? Amekuja ameanzisha kanisa hapa. Unaona you can address me surely. You can address me at Kanyari toka TikTok. Na wewe unaanga unalamba lamba lips hapa. Ndio usaidiwe na wamama wa Amerika na wamama umeekwa na wamama. Kazi yako ni kufanya kulambalamba. Ukiona mwanaume anajipaka mkorogo na analambalamba lips saa yote, huyo mwanaume ako na kashida fulani. Ukiona mwanaume analambalamba nini namna hiyo na amejipaka mkorogo, ako na kashida fulani. Kuna kashida ako nako ambako akaezi eleweka. Mungu awabariki. I don't want to talk so much. Mungu awabariki wale wamenisaidia, wale wamekuwa na mimi hapa, wale wametap everybody. Kuna mtu amesema kwamba we love you Kanyari. Levi. Kuna mtu amesema kwamba yeah, kuna Apostle Levi. If you don't know who is Apostle Levi, you will know. Apostle Levi, nimemlea mtu wa mkorogo. And then